Na siku chache baada ya gavana wa kaunti ya Samburu na viongozi wengine kuwa wageni wa maafisa upelelezi katika makao makuu ya upelelezi wa jinai huko Nakuru, wakazi wa kaunti ya Samburu wameisuta idara hiyo kwa licha ya kuwahoji viongozi kila mara. Mashambulizi yamesalia kuripotiwa huko Samburu. Wameitaka serikali kushirikiana na viongozi wanaotoka maeneo hayo kusaka suluhu badala ya kuwatishia na kamata za DCI. Mwanahabari wetu Bonfas Barasa anaarifu zaidi. Kulingana na wakazi wa gatuzi hili, hatua ya idara ya upelelezi wa jinai ya kila mara kuwaita viongozi na kuwahoji haijazaa matunda, kwani kila mara unapoitwa mashambulizi yamesalia kurindima, huku hali ikiwa tete zaidi. Just tumeona gavana wetu ameitwa na DCI, na mimi nimekuwa nikiona hiyo mambo haileti suluhisho, na ni mambo imetuadhiri sana. Hata kama makanisa imeangamia huko, hakuna kanisa imebaki huko. Sasa ni kumaanisha hata Mungu ameondolewa hivyo. Tutafute suluhisho, serikali ijue vile itatusaidia na ihusishe mpaka kanisa kwa kuondoa hii shida. Ji governor alisamuniwa kwa sababu gani? One, watu wenye wanatuua wako kaunti yetu. Ng'ombe yenye ilienda iko kaunti yetu. Watu wenye tulipoteza ni wetu. Hatujawahi fuga hata 1 meter kwenda kaunti ya Pokot kwenda kuchokozana. Wale wanatuchokoza wako kaunti yetu. So mimi nilikuwa nashindwa kwa nini governor samuniwa. Sisi tunachangaa hatu watu wanakuja kuhoji governor kama governor ako na makosa. Governor ya Samburu hana makosa hata kidogo. Watu yake ndio wanaulia. Hata saa hii sisi tunaona mvua ananyesha na hakuna mahali sisi tunalima saa hii. Hakuna, kwa sababu bali ya pora ama rozu ama hapa yote lomok. Watu wao silima leo. Sasa sisi tunalia leo kwa sababu hakuna hata mahali tunatoa chakula. Wakazi hawa wanapoisuta hatua ya idara ya upelelezi wa jinai dhidi ya kuwahoji viongozi kutoka kaunti zinazokumbwa na utovu wa usalama, wamehoji hatua hino ni ya kuwatia hofu viongozi wanaotoka maeneo hayo ili katu kutozungumzia masuala yanayoathiri usalama wa wakazi wa maeneo haya. So Kenya, tungependa kuambia serikali waache viongozi wetu waache kutumia DCI kwa sababu tunahisi uchungu sana. Kutumia DCI kuchika gavana wetu lati lelelite. Sisi tunasikia kama Samburu County, tunasikia uchungu sana. So atutaki serikali watumie DCI. Kenya tunataka serikali waende watumie. Waende kumaliza upandit, waende Baringo. Sasa sisi wa Samburu tubaki hapa Samburu County na amani. Shutuma hizi zinapoibuliwa, wakazi hao wameitaka serikali kukoma kutumia idara ya upelelezi kuwatia hofu viongozi, bali kushirikiana na viongozi kuona ni jinsi gani watarejesha na kuwafikia amani katika kaunti hizi tata sita zinazokumbwa na utovu wa usalama. Serikali inataka amani, washikane na viongozi wetu watafute amani, kwa sababu gavana ikishikwa sio sulu, gavana sio muisi. Tunashangaa kama Wasamburu, kwani sisi hapana wa Kenya? Watoto wetu wanakufa kila siku, ng'ombe wetu zinaenda kila siku, watu wetu wako kwa mchanga yetu. Bona serikali isiongee na wanaona tukihangaika? Tuko na haki kama Wasamburu ya kulindwa na serikali? Ni shutuma zinazojiri siku chache baada ya gavana wa kaunti hii Lati Lelelit na viongozi wengine kufika mbele makao makuu ya idara ya upelelezi jijini Nakuru kuhojiwa kuhusiana na masuala ya utovu wa usalama yanayozidi kukabili kaunti hino, huku pia viongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana wakiwa wageni wa maafisa wa upelelezi. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.